Kwa majina naitwa John Shadrack Omanyo. Yule ndugu ambaye alikuwa anaongea kati ya nyanya mkuu ambaye ni kitukuu, mtoto Peace ni kitukuu wake. Huyo ndugu Samuel Msumba ndiye first born. Mimi ni second born. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kukaribisha Meji Phyllis, jipe moyo. Tumesimama na wewe. Uongee hata kama ni mambo mawili. Tafadhali karibu. Changamoto tangu mwanzo wa